nataka kuchukua nafasi hii nzuri Mungu ametupa mpaka tumefika siku ya leo saa kama hizi kwa kukusanyika hapa ili tuweze kumwabudu Mungu wetu. Kwa niaba ya kamati ya makambi, nachukua fursa hii kuambia karibuni kwa makambi ya 2021 katika eneo hili la Lake ya Jogoo. Hii ni nafasi nzuri Mungu wetu ametupatia ili tuweze kushiriki pamoja naye kwa kumwabudu na kumshukuru kwa kila jambo. Hata ingawa tuko na nyakati ngumu ulimwenguni kote kwa sababu ya COVID-19, Mungu ameona ni vyema ili tuweze kukusanyikana hapa pamoja tuweze kumwabudu Mungu wetu. Kwa hivyo kwa niaba ya kamati, I welcome all of you to participate kwa makambi yetu ya mwaka huu. Naamini ya kwamba Mungu amesaidia kila mmoja wetu, amejipatia nafasi kutoka nafanya kazi, kutokana na shughuli nyingi ya kila siku, tusiweke kando ili tuweze kuja kwake kumwabudu. Mungu awabariki kila mmoja wetu akijiandaa kwa makambi ambao tunaanza leo na mgeni wetu wa makambi wiki nzima. Nikifikia hapo kwa mkaribisho ya makambi yetu, nataka kuwaletea yafuatayo vile tutaendelea na makambi. Tumeweka gift roster ya makanisa yetu. Kanisa letu la Jogoo itakuwa on Tuesday on Monday. Kanisa letu la Kari itakuwa Tuesday. Naamini haya mnaendelea kuyanakiri, yani viongozi. Wednesday itakuwa Nyankongo na Thursday itakuwa Iteresi na Friday itakuwa Jogoo. Siku ya Sabato kama leo tuko hapa, makanisa yote yanahusishwa. Sabato ijayo ambayo tutakuwa hapa tena, makanisa yote yatakuwa on duty. Tukiwa on duty tutakuwa tunafanya nini? Kanisa ambao litakuwa on duty, mjue kuna tina ripoti tunatengeneza ya kumaliza mwaka ya makambi. Mtengeneze ripoti zenu na msipatie treasurer wa makambi at this latest Monday. Mtoto ambaye ataombewa, jina ya mtoto huyo ataombewa next Sabbath, ataweka mikononi mwa Bwana next Sabbath. Jina ya mtoto ni Aiden Unywere Matoke. Karatasi nyingine niliona, nani yule alisema? Nani yule alisema
kanisa yake ipaki karatasi kale kale ilikuwa, lakini kwa kanyo wanango tanga sana. Oh, women ministry wa choko wakutane after divine. Women ministry wa choko wakutane after divine. Nyampango church board wakutane leo saa 10:30. Barikiwe na waombea. Kumaliza interesi za madhali na wakwate. Interesi yu. Mlima ule uliona kivuli, jiji lile, jiji kuu sana. Oh, women ministry wa choko wakutane after divine. Women ministry wa choko wakutane after divine. Nyampango church board wakutane leo saa 10:30. Barikiwe na waombea. Sasa ntamulete elder wetu atuambie chambo, lakini kabla ya yeye, wacha nilete wale tunashirikiana kutoka hapa, kabla ya kusema ya kwamba wageni wote tumewaambia karibuni. Wale ambao tuko nao nao hapa mbele, kutoka upande wangu hapa tuko na elder Nyachai ambao ni mwenyeji wa hapa. Fanya hivi elder. Yule wako karibu ataletwa na mwingine. Na kutoka hapa ni tuko na mwimbaji wetu Karen kutoka Nyankongo, na dada Alice naye ambaye ni treasurer wa Camp Center. Karibu. Na hapa tuko na district elder ambaye nitamlete. Stand is very important. Lakini umahiri kuna yenye niko nayo ni hali ya juu. Usishangae sana. Special way today, he has assembled us together so that we may worship him. Tunamshukuru Mungu kwa vile amekuwa pamoja nasi kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa, na kwa neema yake na mapenzi yake ameona ni vema uweze kusanyika leo kwa ajili ya kwanza kambi letu la jogoo. Aliona ni vema niweze kuwa kwa niapa yake hapa siku ya leo, naye aweze kuwa pale katika kambi la Millennium ili waone ya kwamba wamemaliza vema. He will be joining us later as the programs move on. Nachukua fursa hii tena niweze kusema ya kwamba due to, yaani kwa sababu ya mambo mengine hapa kulingana na pacheti yetu ya kam, kuna mahitaji mengine ambayo kama kamati hatukuweza kuyaona, hasa kwa mfano kuwepo kwetu hapa siku ya leo. Unaona ya kwamba kuna tents, kuna chairs, na sabato lijalo itakuwa hivyo hivyo. So tulipokuwa tunaangalia pacheti yetu tuliona tuna upungufu mahali fulani kama kamati. Tujue ya kwamba tunamtolea Mungu wetu sadaka hii. Mavuno ya nakawa.
Kumaliza interesi za madhali na wakwate. Interesi yu. Mlima ule uliona kivuli. Jiji lile, jiji kusapisa. Ninasema
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, "Ndiye Bwana." Naye Simon Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uji, akajitupa baharini. Narudia. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, "Ndiye Bwana." Naye Simon Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uji, akajitupa baharini. Na neno litafafanuliwa na pasta atakaposimama kupitia kwa jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Tusimame. Nilipotoka taabisa, sasa narudi, nikakawia dhambini. Sasa pamoja. Nilipotoka taabisa, sasa narudi, nikakawia dhambini. Yeah.
Bueno, pues,
Thank you.
Feel free, sit somewhere where you are comfortable. I want to buy a sign, you want a sign, you want to answer. I saw for you what Muslim when you say that I will go on a money. Be a mono saying in the more quality of ego, and the more and red of Suka, Nasa is an Arakawak of the same. For Katu or Pendua, Mingapenda, you were the cumulator, Mugani West, and by Atakua Pamota Nasi. Kwa siku nane ama siku tisa nikisema. Mgeni wetu anaitwa Pastor Martin Walker. Ndiye mgeni tuko naye. Pastor Martin Walker anatoka katika Kwale District. Hiyo ni wilaya ya kanisa letu ya Adventista ambayo inapatikana katika South Coast Station, Kenya Coast Field. Nyumbani kwake ni sehemu ya Malindi na yeye ni mzee ana familia. Huyu mgeni alitoka jana Coast na amefika. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, ni wakati ambapo Mungu amemuita Musa juu mlimani kunena naye kwa ajili ya mahitaji ya Waisraeli. Mungu amini Musa anatoka mahali alipokuwa kwenye hema na Waisraeli, anapanda juu mlimani kuzungumza na Mungu. Na si mara yake ya kwanza kwenda kunena pamoja na Mungu, ilikuwa ni kawaida ya Musa kusimama katikati ya Mungu na watu wake. Musa anapokea habari kwa Mungu anazileta kwa Waisraeli. Kumbuka wakati mmoja hao Waisraeli walitamani na wakadimani, wakamwambia Musa, angalia kila unapotoka ukirudi Mungu amesema, Mungu hata sisi tunataka kumuona huyo Mungu. Kila wakati Mungu, we want to see that God, tunataka kumuona. Musa akaambia Mungu, hao watu wanataka kukuona. So God told Moses, go and get them prepared. They literally washed their clothes, wakavaa vizuri, wakajiandaa kwenda kumuona nani? Mungu. Wakaanza safari kuelekea wapi? Mlimani kumuona Mungu. Walifika kileleni kumuona. Wakiwa katikati, wakiwa kwa njia, kukawa na nini? Kama mitetemeko ya ardhi, kuna radi zinapiga kwa nguvu. Wakaambia Musa, kama hii ndio kumuona Mungu, tunaomba utuache. Kama hivi ndio kumuona Mungu, tutakufa. Mwambie Mungu, enough is enough. Tunakubali kwamba huyo Mungu yupo, na sasa tuko tayari kufanya vile anavyosema tufanye. Namna gani? Tufanye. Mungu hakujifunua kwao. Hawakumuona. Lakini kwa sababu ya ukuu na uwezo wa Mungu ulioshuka pale mlimani kwa njia ya tetemeko la ardhi, kwa njia ya radi zilizokuwa na nguvu, wakasema tukiendelea zaidi huenda tukafa. But they promise kwamba lolote asemalo huyo Mungu, mwambie tutafanya. Wakarudi. Sasa Musa ametoka kwa muda mwingine, anapanda juu mlimani kuzungumza na Mungu. Alichukua nadhani mwezi na zaidi kidogo. Wanageuka kwa Aruni wanamwambia, sikilizi, hatujui. Endelea msomaji. Wakakusanyana wakamwendea Aruni. Wakakusanyana wakamwendea Aruni. Wakamwambia, Haya katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyu aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Umeona sasa, Musa amechukua muda mrefu mlimani. Kwa njia hiyo tunataka kurudi kwa mbinu zetu, tunataka kujitafutia njia nyingine ya kuendeleza ibada, ila tunaomba sasa Aruni tufanyizie nini? Miungu. Walijifundisha wapi miungu? Huko Misri. Maana kule kulikuwa na miungu mbalimbali inayoabudiwa. Mungu wa jua, Mungu wa mvua, Mungu wa vita, Mungu wa ardhi, Mungu wa rutuba, Mungu wa ngono, Mungu wa kizazi, Mungu wa kila kitu. Na chochote kingetokea vibaya, wangeweka kikao, wanaitana, wanasema Mungu wa vita leo amelala bwana. Tumetandikwa, Mungu wa vita amuka. Kama ni mazao, wacha pokoa anasema Mungu wa mazao, Mungu wa kilimo amezinzia. Vipi? Kwa sababu Mungu anawakumbusha katika kitabu cha Kutoka 20 kwamba mimi ni Bwana Mungu wenu
na hana nani? Hana Mungu, hakuna Mungu mwingine kama yeye. Yaani yeye hahitaji vikao, haweki kwenye vikao. Sasa wanakumbuka jinsi ambavyo walikuwa wakiabudishwa miungu kule Misri. Wanamwambia Aruni tufanyizie nini? Ni usiapatari hiyo miungu tunaona. Sasa hii mambo ya Musa, ameenda akaenda kabisa. Nataka nikwambie hivi. Unafika wakati katika maisha yako unapokata tamaa na kuacha kumtumainia Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama Bwana awe ni tegemeo katika maisha yako. Itirisha point. Unaanza kuhisi kana kwamba huyu Mungu hana tena faida kwa maisha yako. Unafika wakati unahisi kana kwamba unahitaji zaidi ya devotions na ibada unazozifanya nyumbani. Unahitaji zaidi ya maombi ya wazee kanisani. Unahitaji zaidi ya kutumana na dinili prayer request. Unahitaji zaidi ya kawaida. Kwa njia hiyo unaanza kujitafutia maisha yako mwenyewe kwa njia zako unazozielewa. Wakati huu wengine hujaribiwa wakaenda kwa waganga. Wakati huu wengine hujaribiwa kuacha maombi. Wakati huu wengine hujaribiwa kwenda hata kwenye hizi ibada umeziona siku hizi wanaitwa waombezi. Tuko pamoja? Kwa sababu kule kuna njia za mkato. Kuna miujiza. Kuna watu wanataka kupata mambo yao kwa haraka. Kilichomweka Musa kule mlimani ni ujumbe mzito, ujumbe mtakatifu kwa ajili ya mahitaji ya Waisraeli. But the same Israelites wamegeuka kwa Haruni, wanamwambia hatujui lilomkuta kule mlimani, kwa hiyo tufanyie mungu mwingine. Endelea msomaji, nasemaje? Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu. Endelea. Na wana wenu. Naam. Na binti zenu. Naam. Mukaniletee. Aha. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao. Aha. Wakamletea Haruni. Yeah. Akaipokea mikononi mwao. Kwa kifupi akayeyusha zile pete na zile bangili walizokuwa nazo, akawafanyia mfano wa ndama. Wakaabudu, waachane kumwabudu Mungu wa kweli. Kisha na maana Musa amekawia mlimani na hawajui lililo mkuta. Ni mara ngapi katika maisha yako umehisi kana kwamba Mungu amechelewa? Ni mara ngapi katika maisha yako umehisi kana kwamba Mungu amekuachilia? Mungu hayuko tena nawe. Ni mara ngapi katika maisha yako umejaribika, umeshawishika? Kwanza kujifanyia mambo yako mwenyewe bila kumuuzisha Mungu. Naposoma kuanzia aya ya 8 msomaji mpaka 11. Walifanikiwa, endelea. Aya ya 8 inasema, endelea. Wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamepotoka kuiacha upesi ile njia niliyowaamuru. Wakajifanyia ndama ya kuyeyusha. Chochote katika maisha yako kinachochukua muda wa ibada zako, muda wa kuzungumza na Mungu wako, ni sanamu ulio nayo katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ni TV, ni simu ya mkononi, ni redio, ni gari Mungu amekubariki naye, ni pikipiki, nyumba nzuri umejenga, kitanda kizuri. Ni kipi hiki kinakufanya leo hii hauko tena katika mfumo wa maombi vile ambavyo ulivyokuwa mwanzo? Ama ulikuwa katika ule mfumo wa maombi kwa sababu ulikuwa hujapata, leo hii umepata, sasa hayo yameishia hapa? Ama wakati ule kwa sababu ya dhambi ulizokuwa nazo, Mungu akakupa nafasi zaidi kuendelea kukuimarisha, kukuandaa kuipokea mibaraka yake, ukakata tamaa hapa katikati, Mungu ameniacha, unaanza tena kujifanyia mambo yako? Musa anasema kwamba walifanikiwa, wakapotoka, wakairudia njia ya nini? Ya miungu. Endelea msomaji, nasemaje? Wakaiabudu na kuitorea dhabihu. Wakaiabudu. Wakasema. Hata dhabihu wakaitorea. Wakasema. Hiyo ndiyo miungu yako. Ee Israeli. Iliyokutoa katika nchi ya Misri. Sasa sikiliza. Yaani Waisraeli waliovushwa bahari ya Shamu wakashuhudia makuu ya Mungu wakiongozwa na Miriam, wakamtolea Mungu nyimbo za sifa, nyimbo za ushindi. Leo hii wanaambia mifano ya kuyeyushwa ndama kwamba wewe ndiye Mungu uliyetutoa wapi? Misri. How fast? Paulo anakasema na staajabu. Tuko pamoja watu wa Mungu?
unafanya vitu katika maisha yako mpaka Mungu anapokuangalia. Nasa hote ya banga na ichani na kumi. Tuko pamoja watu wa Mungu. Malizia msomaji andiko linasemaje? Kisa inasema tena Bwana akamwambia Musa. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa. Nimewaona watu hawa. Na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Na tazama leo hii wamekuwa watu wenye shingo iliyo namna gani? Ngumu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Do not be mistaken. Hello? Kuniona kanisani kila Jumamosi haimaanishi kwamba niko karibu zaidi na huyu Mungu wangu. Ni kama unanipata vizuri. Kwa usione mtu anashughulika hapa na pale unadhani kwamba ako karibu na Mungu sana ndio sababu anafanya yale, lakini wengine tunafanya vile kufunika mambo ambayo yako nyuma yetu ya giza. Ninafanya vile kukufunika macho usione mengi ninayoyafanya kwa giza. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ya unaweza kuwa kanisani lakini bado hujaongoka kikamilifu. Unaweza kuwa huko kanisani shingo lako ni gumu. Lakini Mungu anasema, rudia kipengele hicho msomaji. Mungu anasema, nimeona watu. Mimi nimeona watu hawa na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Mungu anasema amewaona. Halo? Si Mungu anatuona jamani? Si Mungu anajua unachokitafakari sahihi. Si Mungu anajua unachokifikiria. Na sasa tamanyeti choengera tibone. Tamanyeti chitege toka koroku koruga. Kama nyetia mabale nga kuwa bangire kwa ikaransi nsa. Kama nyetia mtoko chiko koroko tuku wale ya wakabuki mani. Tuko pamoja. Kama nyetia msa ora sako gende bie tika haruli chise tika haruli kanisa wano mokasa. Kama nyetia piyari kwa nere mokasa wa bantopate seko gende koromo pira mokasa. Haoni na matokeo yaka anasema ni wenye shingo na mnagani. Yani hata Mungu anapo zungumza pamoja nasi. Haija ameleta wanenaji mmoja baada ya mwingine, lakini bado mwenendo wako, your lifestyle, your character is still the same. Mungu anasema nimekuona. Mama fulani, Mungu anasema nimekuona. Mzee fulani, ninamuona ni mwenye shingo ngumu. Kijana fulani, msichana fulani, nakuona wewe u mwenye shingo ngumu. Sasa malizia andiko msomaji. Teremka inasemaje? Kumi, basi sasa niache. Basi sasa niache. Niache. Hasira zangu siwake juu yao. Sasa basi niache hasira zangu zikawake juu ya nani? Juu yao. Juu yao. Mungu anamwambia Musa yeye. Huu si ule wakati ulisimama, huu si ule wakati ungesimama unaambia Mungu kama uendi pamoja nasi basi siendi. This is a different issue. Nimewaona mwenyewe wamefanya mambo ya kiinje mbamba ambayo Musa hangeweza kuwa na nafasi tena ya kuwatetea, maana wamefanya hadharani. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kuna wakati mtu anafanya kitu na tunaanza kushangaa. Yaani mzee wa kanisa anaweza kufanya hivi? Yaani hata huyu mama anaweza kufanya hivi? Wacha nikwambie. Ninachokifanya leo hii tena hadharani mmekiona, sijakianza leo na nikakifanya leo. Halo? Yes. Mungu tariko koragento leo. Kende Jones, unatoka teba, ete kia monyora, kosega akora mueneno. Asenara harure na saitani we. Baharuro buwa haregete. Lerori acha kwa ikabirecho mubuato kegero muo, omo chengeneni. Kiro mondakole, harorebu na oto vete konyorangana. Harorebu na konyoko ebo igu yovegete taira kini imeniki. Ime yokole teki. Pone gente keko na gotara, mogo teba ni rito ombe. Litombe yo mungu. Litondo. Yowi. Tuko pamoja watu wa Mungu. Yani unavaa vizuri, unaimba vizuri, unafanya mambo yako vizuri, kumbe ndani ni marehemu. Kumbe ndani alitoka kitambo. Kuna watu wameamua kuishi namna hii. Hata umletee kitanda akae kanisani, he would never change. Hello. Chikambi toka kora 2018, 19. Miaka yonzi, watendi lichonzi. Chi week of prayer, no hali pati, you are still the same. Kona nga kiyota ketenya sako kwa. Halo. Kwa batise tu, tuku batise na yamori reko gara wano tukariko. Tuku pamoja watu wa Mungu. Mungu anamwambia Musa kwamba, do not intervene. Now this is between me and those people.
because nimewaona mwenyewe. Wacha hasira zangu ziwake juu yao. Musa akasemaje? Endelea msoma. Basi niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Sasa Mungu anamhakikishia Musa kwamba without even those people, yeah, those rebellious, disobedient people, I'll still make you mtu aina namna gani? A great nation. Tuko pamoja? Bado Mungu amwahidi kwamba atambarikia zaidi. Lakini Musa akasemaje? Msomaji amalizia andiko inasemaje? Musa akamsihi sana Bwana. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema. Na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako? Kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri? Naam. Kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu. Naam. Kwa nini wa Misri kunena watu? Tulia msomaji, tosha hii. Sasa swali alilomuuliza Mungu, wewe ndio uliyekomboa kutoka Misri, ukabebana nao ukaleta mpaka usiunge waulie huko malizane nao huko, kwa nini sasa unaleta unakuja kuu hapa? This is how Musa alivyosimama imara kidete kumchallenge Mungu. Na nataka nikwambie hivi, you can only challenge God when you know where you are standing. Tuko pamoja? Unaweza kumchallenge Mungu wakati unapoelewa msimamo wako na yeye. Hello? Yes. Kuna ndugu alisimama hapa anasema nataka kuzungumza mambo ya afya. Vaa mask, nawa mikono, fanya namna hii. Nimesikia watu wakisema maneno maneno. Ati Yesu ndiye sanitizer. Correct, atukatai. Yesu ndiye kinga. Correct, atukatai. Lakini togo cream. Bito bunda bune bia kero manye tenga ni chwa nginole. Do you amen? Ya. Naboko tevi, naboko kwa na yons, naboko okwege na yons ya kero manye temo obu ama tebo na nyasabu naboko rote. Una panya ko buato kwege no kuya. Obu ama tebo na nyasabu ikira neteno onyako teba yesu ne resa nitaisa ntuntu kwa timanga na nyasabu. Lakini onye toli nabo maene ne kyoko kwa na manyoka santais. Esivyo kamoko ikaransa otege hile kyoko tebo. Tuko pamoja watu wa Mungu. You can challenge God when you are sure where you are standing on. And let me tell you this. If you wish to challenge God, then stand on Jesus Christ who is the rock. Because on that rock, uko na nguvu ya kumchallenge Mungu. Uko na nguvu ya kumenyana na Mungu. Sasa Musa anafanya kitu tunaita mupatanisho. Anajaribu kupatanisha wale watu na Mungu wake. Anamkumbusha Mungu kwamba uliwatoa huko, ukabebana kumefikisha huko. Kwa nini kuleta kuulia hapa si ungemalizana na huko hiyo shughuli ishe namna hiyo? God gave them a second chance because of Moses. Nataka nikuambie katika hali ya dhambi zako, katika hali ya hiyo dhambi yako ambayo hujaiungama, ni kwa sababu ya mtu fulani anayekuombea mahali fulani uliamuka salama leo. Ni kwa sababu ya maombi ya watu fulani umetembea juma hili lote na hujakumbwa na jambo lolote. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yes. Wewe unaijua sana. Unapoanza tena kuasi, maisha yako yanakuwa mabaya. Angalia hata watu wote walioingia kanisani, wakatoka kanisani, nimeacha hilo kanisa, nimekuacha hilo kanisa, ama mtu alikuwa kanisani kwa sababu alikuwa hana lolote. Sasa amepata viwili vitatu, ana hela zake, ana hiki, hamkumbuki tena huyu Mungu. Watu wa aina hiyo hawaendangi mbali, sijui kama wewe umeona pia. Hello, ukifanya hata visitation. You know, those guys wa mwisho wanataka kana kwamba wamechanganyikiwa changanyikiwa. Tuna mgeni tunataka tumpe, huyu ni mwenzetu lakini alikuja karudi nyuma. Umefika kwake badala kumhubiria anaanza kukutolea mafungu mengi, yeye anakuhubiria, unajua mtu amechanganyikiwa. Rudi tu kanisani na Mungu atakunyoosha. Na watu wale wengine walitoka teriti la ridai, wengine wakatoka mahali wako wanakaa maisha mabaya. Tuko pamoja watu wa Mungu? So Musa anaongea na Mungu, anamuomba Mungu on behalf of this people. Anaitavini. Mungu anamwambia, wacha tu hasira zangu ziwake juu yao. Msomaji katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:22 ndio mafungu yangu ya mwisho huyo.
Wafalme wa kwanza fungu la 10 na ni sura ya 19 fungu la 19 inasemaje? Basi akaondoka akamtafuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jonzi za ng'ombe 12. Mwenye nini? Chozi ya ng'ombe 10 na ngapi? 12 mbele yake. Mbele yake. Na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Lake lilikuwa ni la 12. Endelea msomaji. Eliya akapita karibu na mahala ambapo Elija alikuwa akilimisha ng'ombe pamoja na wenzake. Endelea. Akatupa vazi lake juu yake. Naye akawaacha ng'ombe. Akamfuata Elia mbio. Akasema. Nipe ruhusa na kuomba. Nimbusu babangu na mamangu. Yaani ni wage wa kwangu. Kisha nami nitakufuata. Endelea msomaji. Akamwambia enenda urudi. Aha. Na mimi niliyo kutembea. Aha. Akarudi akaiacha kufuata. Aha. Akatua bila josi la ng'ombe. Akachukua wale ng'ombe wake wawili. Akawachinja. Akatokosa. Akatokosa nyama zao. Kisha. Kwa ile mti ya ng'ombe. Aha. Akawapa watu wakala. Aha. Kisha akainuka akamfuata Elia akamhudumia. Tosha msomaji. Sasa Elia anapita mara ambapo Elija alikuwa akifanya shughuli zake, anaacha vazi lake. Lile vazi linaashiria mwito. Elija kuona vile akamfuata nabii wa Mungu akamwambia, nipe ruhusa nitawaage wa kwangu, nikajiandae kwa lugha fupi ili nikufuate. Mbali na kumbusu mamake na babake, alichokifanya aliwatoa wale ng'ombe wake wawili. Alo kieri arindikore echia ena jishia renge echio mwaele karu terwa eyange elino mubanye Elija akamubwati akamuteri ngaliba kanya ndeko karati ngendeko kuyaligania egerenji senkore iko buhati akaimu kicheri kirikia neri choki buna kiarenge akagenda anka akajisibura li choki akakinyenya akaiyekenya meri akaaji chirani ya kiamate akakora na nebi asara vichi eri koremi akaimuka kumubwati ngo kumubwati umusombo nyasaye mbe wanenye niki gekwa gara amwete kwenyenya chieri chiri kuvelishini ya machiria aena naba antama yako karati onye moraba tuji mutugeti metu mtu naru katugete kaka nane sabari ya tete kitiara kasi ngeje ngombe haengo chikuchandike nunde naru kogende kere ikira ase ngombe nyerete uwanjeka munu onde vono kwa ikaira nebu wangaji yako karati kuse nabere yo vono gentata atagete noko ruka atigero mtu chieli agenda kwa kore mbele moyo manene. Oh, when the number of motor area, you have to go. Area was a caricature, you can go get it. Area, Montanaro, I get this comedy. If you say this, I think it's a Yakum of what for my Kagaraga, Kora, and Nedia Sagio, again, Doromo, who so much for that was the end of the operation. Born a 19th, I can tell you, Mogasore, Riga, Chiri, Chirapato, Tigata, Sukimabua. No, Yako, I studied and it's a Christo. Ogatawa nomo krisora, nota ke taka makolera, ahuligo, nitakwenda, lakini bade bintondira asubu kimabuwa obiko nya kukungusa kwa chimagera. Doga nila banjiwa mani. Kwa wana ni? Kwa chiri ya chinachunya saate tokoleki? Oira nena ayo chinyenye, kora na nevi asawe, kwa ogoso waka kumabuwa tinyasaye, ogoso waka kurebu ye. Tuvu hati mesige ende kuru magega. Tuvu hati na handege ndo chile kego cha kukusumbwa. Onye no monto motai wana inikomo. Monto mua mochera nete vintofu nebio. Genda buata na komo. Kora na nere kogo cha wako tebanga. Nitakwenda. Na nigo reita do nanga maene na harita yareka kora. Kari nitakwenda bado chieli nchiro tigeta asubo kimabuwa hawa. Somaji katika ruka. Tisa. Ayake shirini na. Ayake stina mbili. Ruka tisa stina mbili. Inasemaje?
Nasema, Yesu akamwambia mtu aliyetia mkono. Yesu akamwambia mtu aliyefanya na gani? Aliyetia mkono wake kulima. Aha. Kisha akaangalia nyuma. Aha. Apai kwa ufalme wa Mungu. Onde kwenzi. Kole mogondo, kole ma. Bado neki hili chilitoku kwa nila chukole. Kima yeti kwa sembare ngamu tugete chiko vare mera. Kwa sembare ngamu avuate toko kombe, wechi hili. Yesu akatana onde kwenzi ove kilo kwa wako kwa ya sobo kombo vukole ni. Na handa maya kuri kili kwa chima kwa chima nila pia sara lia. Asobo ruti kwenko na siki. Nye kwa avuate toko kombe. Oje korigere bia nse amako chimaye ko bokombe bojo konya rwa korige. Wakira nga watigire ke jinga tali. Ndo gwane ni. Bona ba ntomba le tu agwatira makomba haya. Akini gone ne go koyens. Chinda muamu tu abogoyi. Aro emere moyens ya tuirire birangere. Chitama. Ebi ntombire to tagete asobo kimobo. Ya tuirire birangere. Bona na mangana nya sa takore tiki. Taiyo, usetei kire netia sobo kima waito. Yesa ako tebanga montu olege sako kita wene netia lalia. Dakini asenge ntunga lero, eke ntotuare kukwanera. I'm sorry, I never told you the topic of my sermon. I forgot. The topic was, give me another chance. Hello? Give me another what? Another chance. Ndete seke kuzieta banga ngana hande? Kona, hii baga nande likei yake, ngaka baga kande. Hello? Akabaka kande tagetonge lichukori ya rero. Dugu amen. Nyasaye tera kwele libaga. Nwanye kuhabuwa tetoko kombe bori ugatie kejinga. Teruko ugatikire kejinga neji yelina kia kukara. Kutoko ilana. Chinze kakwara kwa tebi uyo kwa teminga. Chihete ya kwa mnyoka nubo kombe. Watungura kajinga kajio mkondoro lekana huya kwa kura mangana itariko. Hono bo gingambo le tutiketa asubu kima weito. Yesa tonyorele libago mga sorero. Yesa tuarigane libaga na ande wiki yelima. Ataque tuvo guipo tuvo tungore agere megonde isakore naki era versa toba banta baikira no baronge katoko teba na uliko omoto ko teba uliko orore kana buna ko teki buna hare ko ru imena isiko sasa msomaji rudi katika Yohana 21 ile aya ya 7 basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro ndiye Bwana naye Simon Petro naam aliposikia ya kwamba ni Bwana naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana alijifunga vazi lake maana alikuwa uchi akajitupa wapi bari. Lakini nataka niulize tena swali lingine. Yaani unawezaje kutembea na mtu miaka mitatu unusu? Alo, leo hii amekuja kwako eti hata kujua humjui ni yeye. Leo hii amefika kwako mpaka anauliza wanangu mna nini? Hamusikii kwamba hiyo ni sauti ya nani? Ni sauti ya Yesu. Wavuvi siku zote hawavai tunavova. Wanavaa tu kaptura, nguo fupi fupi, wengine hawana mashati, vinguo tu wanapoingia baharini. Sasa Yesu amekuja mpaka mahali walipokuwa, wamevua usiku kuja, wamefika asubuhi, hamuna lolote, hawajapata hata samaki mmoja. Yesu anakuja kwake, anawauliza wanangu. The same question aliwauliza pale mwanzo wakati akiwaingiza kwenu katika upande wa nini? Wa kulia. Tuko pamoja. Maneno ambayo aliwahi yatumia kwa wakati mmoja, lakini hata mmoja wao halikumuingia kwenye ufahamu wake kuelewa kwamba ama kujiuliza hawezi kuwa yule mtu ambaye aliwahi kufanyia tukio kama hili. Lakini hakuna hata mmoja alifanya nini. Bwana ina banjwa maneno emiyake tatu neno ngana ino ya mataigo yoko kwa nanga nivo yes na nako morigere limbamu manyeti nga yes aseki ekero kuwa amuile kwa alibirecha liwa kaa sobo kimabuwa hao angeile kukoura obanile kwa nyasaye kuruwa sori. Ako abo ili changa chobo Kristo, ako abo ili changa chate moita, nyasao yonakwana sikikira au, bado tuku moiwa. Setani kagocha, igagocha, oko ulevi vionsi. Ama isake moita, oko ukoli. Ama toke moita, oko ukoli. Mugeri ya gajari, atarandibu ya, ete vizitu wa dikiri. Oma kakiri oye, ete iwete vizitu moko nyakukwana.
asenye nje yake vileta gaa tuvete ama toke moika ama isoke moika vinte vitali koivwa na moreta chikuwa ya chingia mube kebuya mwenyagotera vipadu mbira koreki mbirigo asenye jo kwa mwye vileta libaga osie kile chinte resistions ara agendera kubutumeka lakini miki ya nyeri ya mangano zeka lupire cha kura nile nae mshara wa dhambi ni nini? Na Mungu akasema katika Ezekieli kwamba hakika nafsi itendayo dhambi itafanya namna gani? Bwana asifiwe. Sasa Petro anapoambiwa kwamba ni Bwana, hilo neno ni Bwana lilimpiga kama shoti. Pita akachanganyikiwa, akaanza kukumbuka yote, ndio huyo alisema siku ya tatu atafufuka. Ni kweli kuna mtu aina hiyo aliwahi kuja akatuambia mambo kama haya, shusha nyavu zenu, tuna nini, kuna mambo kama haya. Petero akakimbia rakaraka mawazoni mwake, akafahamu kwamba ni Yesu. Akagundua makosa yake, akagundua uwerevu wake kukata tamaa, akagundua chizi ambapo amemisilidi wengine, akajiona chizi ambapo alikuwa hana maana tena mbele ya huyu Yesu, kiasi kwamba amebeba vazi lake akajivisha, ndio, lakini haikuishia hapo, akajitoza majini kwa sababu alikuwa na aibu sana kusimama mbele ya mmoja ambaye aliwahi tembea naye miaka mitatu nusu, amezungumza naye hamsi, amepiga macho kwake, haelewi kwamba ni huyo Yesu, mpaka anafahamishwa na mwingine kwamba ah, Peter ni Yesu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Lakini nataka nikwambie hivi, haijalishi una nini katika maisha yako, imekutaabisha kwa kipindi kigani, imekusugua akili kwa muda mgani, lakini nataka nikwambie mchana huu wa leo kwamba Yesu anataka kukupa nafasi mchana wa leo. Yesu anataka kujidhihirisha tena katika maisha yako. Yesu anayeelewa mahitaji ya kila mmoja wetu, yeye ambaye ana uwezo wa kutukabidhi tena mioyo mpya, yeye pekee yake awezaye kusamehe dhambi zetu, yeye pekee yake awezaye kutakaza dhambi zetu, yeye pekee yake awezaye kutuondolea magonjwa yetu, mahusiano mabaya, ndoa zilizovunjika, vikwazo na vizingiti katika imani, amesimama mchana huu wa leo na vazi lake la haki yake, anataka kuvisha yule mtu mmoja atakayesimama aseme, Bwana, ndio nimetanga mbali na mapenzi yako. Napojipiga darubini ndani ya moyo wangu katika maisha yangu ya kila siku, nimepungukiwa katika njia ambazo Mungu naomba leo hii uniponye. Yupo mtu wa aina hiyo mchana huu wa leo? Yupo huyo mtu mmoja atakayesimama aombe pamoja nami kwamba yes, nilitanga mbali na mapenzi yako, lakini kwa sababu ya ujumbe huu, Mungu, ninarudi kwako, nataka uniuishe tena, nataka nafasi nyingine tena, nataka kuvishwa tena vazi la haki yako, nisalie ndani yako siku zote, Mungu wangu. Nani yule atakaye simama kuomba pamoja nami katika mtana huu wa leo? Somaji, naposoma katika kitabu cha Yeremia 3:22 inasemaje? 3:22 kama hujaipata kwangu inasema, 22 inasema, rudini enyi watoto waasi, mimi nitaponya maasi yenu. Roho Mungu amesema ataponya nini? There is no sin that God will not forgive. Tuko pamoja watu wa Mungu? Sasa Mungu anasema fanya namna gani? Rudini enyi waasi. Ninaingia kanisani kuchelewa, maombi kwa nyumba hamna, nina APCD, nina hili na hili, na ninaelewa na kuamini kwamba huenda ni kwa sababu ya menendo yangu, mambo yangu mengine hayajafanikiwa, mambo yangu katika maisha yangu mengine yamefungika, ni biashara ulikuwa nayo imeshuka, ni mambo ulikuwa ukiyafanya yamedorora, kazi zako haziendi vizuri, watoto wanahangaika, ndoa yako ina changamoto, mambo ambayo wakati mwingine huelewi. Jipige msasa vizuri ndani ya moyo wako, na utatambua kwamba lipo jambo ambalo bado lingali ndani ya maisha yako halimpendezi Mungu, na ndilo limekuwa kizuizi kwa ajili ya baraka ya Mungu. Sasa Mungu anasema rudini kwangu, nami nitaponya maasi yenu. Katika wimbo mlioimba namba 118 katika nyimbo za Kikristo Kiswahili, mkauimba katika lugha yenu, Kiswahili nasema narudi. Halo, ninarudi. Niliambia Kurisa aende kwa lugha yenu kwa sababu sauti ilinikalia tofauti kidogo, nikashindwa kuimba na nini. Nilipotoka kabisa, sasa narudi.
nitatawia dhambini, Bwana narudi. Ninataka niseme hivi. Katika maisha yako unaelewa vizuri unalohitaji katika mchana huu wa leo. Katika hatua uliyoipiga, ninaamini na kuelewa kwamba umebaini ndani ya moyo wako chizi ambapo unavyomhitaji huyu Mungu. Ninaamini kwamba unajua ni kipi unataka Mungu ashughulikie katika maisha yako. Maana tuna mahitaji, tuna mambo mengi, lakini nataka pia uelewe ni kipi ambacho hakiko sawa na Mungu. Unataka Mungu akuondolee, unataka Mungu akusamee nalo, unataka Mungu akutakase nalo, unataka Mungu akuweke huru. Tunapoitika kwa pamoja kwamba nitakwenda, tuitike tukiwa wepesi, watu walioandalika kwa ajili, si kwa sababu ya ufalme wa Mungu peke yake, lakini kwa kazi yake pia. Ni nani yule? Haujatoka kwa sababu bado ni mzito. Hujatoka kwa sababu lipo jambo ambalo shetani amelikwamisha ndani yako. He keeps on reminding you, Kerubo, you are not fit enough kufanya jambo kama hili. Mama, kumbuka ulicho kifanya. That is his work and that is his nature. He keeps on reminding you of your own disease. You are struggling with what we call the own disease consciousness. You are not free. Tunapoomba katika mchana huu wa leo, ni ombi langu kwamba muambie Mungu. Bwana asifiwe. I cannot know. Mungu anajua na wewe unajua. Do not tell it to me. Do not take it to an elder. But take it to Jesus. Wherever you are standing katika mchana huu wa leo, I'm giving you a moment. I'm giving you a minute. Kimolomolo, ongea na huyo Mungu, muambie Mungu, mimi swala la uongo limenibana na ni muda mrefu. Mwambie Mungu, mimi nina wivu kila wakati. Mwambie Mungu, mimi ni mwizi, ni mfisadi. Mwambie Mungu, mimi ni mvivu, kanisani siendi kama inavyohitajika. Mwambie Mungu, mimi ni kwa sababu ya APCB, kabla hujaleta mahitaji yako. Tuko pamoja watu wa Mungu? Mungu anasema nimewaona watu hawa. So God has already, he has seen you. He knows what is in your heart. He knows what has been happening in your life. And that is why he has presented this opportunity again. That is why this afternoon he wants to reveal himself to your life once again. He wants to give you another chance. Hello? Yes. Take a moment. Take a minute. Jomba Korisa, wimbo namba 140. Had to be a love song. I see you.
Sasa vizuri umeelewa kwamba yapo mambo ambayo yanahitaji kuwekwa sawa na Mungu wangu, lakini huenda nikahitaji upatizo ama kupatizwa tena. Unajua kuna mambo yanahitaji namna hii. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu wa aina hii, Bwana asifiwe. Ikiwa kuna mtu wa aina hii, nakuomba kitu kimoja. It is never a shame and it will not be. Utamwangalia jirani atasemaje? Utamwangalia mzee atasemaje? Utamwangalia mume wangu atasemaje? Mke wangu ataniona vipi? Mzazi wangu ama watoto wangu ama majirani wangu? Lakini nataka nikwambie kwamba swala la wokovu ni swala la kibinafsi. The issue of salvation is a personal issue. Going to heaven is a personal choice. We are going to heaven alone. So unapoangalia mwingine utajuaje kwamba bado hajaamua kuachana na shetani wake? Utajuaje kwamba bado anang'ang'ana na huyu shetani wake? So ninakwambia ndugu yangu, nataka nikwambie dadangu, mamangu, babangu kwamba this is your time. Kuanzia sasa nafikiri mpaka Ijumamosi haitakuwa dhambi. Wazee wapo, mchungaji yupo, kama ni upatizo utapatizwa. Kuna mtu wa aina hii? Is there a mtu wa aina hii anayesema for me kuboresha maisha yangu, kuweka kila kitu sawa na Mungu, ninahisi kwamba ninahitaji upatizo? Is there any person of that nature?
kuna mtu wa aina hii, tuombe pamoja naye. Bwana asifiwe. Kama hatuna mtu wa aina hiyo, inaomba kwako wewe unayejua unachokihitaji kwa mujibu wa yale tumeyataja, nyosha mkono wako tunapomuomba Mungu. Baba na Mungu wetu ishie milele, asante kwa kunituma katika eneo hili la Jogo, na asante kwa fursa umetutumuku, tumesikia sauti yako ikinena pamoja nasi katika lugha ya mwanadamu. Baba, ombi langu ni kwamba angalia mkusanyiko huu, wamebaini ndani ya mioyo yao kwa jinsi wanavyokuhitaji, wamebaini ndani ya mioyo yao yote ambayo hayako sawa na wewe Mungu, na kwa ishara mikono Bwana wamepiga hatua. Ombi langu kwamba Mungu jidhihirishe tena ndani ya moyo wa kila mmoja wetu, tupe nafasi nyingine, tupe uwisho, tupe mwamko mpya, tupe mtizamo mpya wa hali zetu, lakini zaidi ya yote Kristo Yesu usituache tena. Bwana usituache kutanga mbali mapenzi yako tena. Ninakabidhi kundi hili mikononi mwako, nikiomba kwamba kuanzia sasa na kuendelea, tembea na kila mmoja wetu, tupe nguvu zako za Roho Mtakatifu, tuwezeshe neno tulilolipokea katika mtana huu wa leo likapate mizizi ndani yetu, na zaidi ya yote likatuwezeshe kuleta matunda nao tuzae matunda yanayoleta sifa na tukufu mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, tutakumbukana katika mtana huu wa leo kwa muda fulani. Ombi langu ni kwamba wacha uwepo wako ukatamalaki na ukazidi kutawala hapa. Bwana, shikilia anga zote, Bwana, shikilia kila kitu, na ibada zetu zitakapofika kilele, jina lako litapata sifa. Bwana, tuandae kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya ufalme wako. Ndilo ombi letu kwa Kristo Yesu. Thank you.